Kujeni, kujeni tupige picha. Ni video. Ah. Hii damn. Video ziko wapi? Mimi una waste talent hapa. Na kurecording lakini si posting. Na viral kwa gallery ya. Aya, sasa basi narudi YouTube. Okay, nimerudi. Kila saa. Nimerudi na mdomo. Narudi. Trust you me, narudi. Ndo upuze nye simu ilikuwa inafanya. Na hiyo ndo ikafanya sasa ni kai for that long bila kushoot vlogs. Right now, imerudi. Maybe nitarudi vizuri. Several videos a week. Several videos. Sija promise ni gani, several videos a week. Lakini niko na videos mingi TikTok. Ah, kuja, hata niko na videos mingi YouTube. Niko almost 400 videos. Ama nishafika? Nishafika bende? Yeah, basi niko 400 something vlogs. So, I hope mliko mna enjoy. Kwa high school, tukonga tuna race hii ya kufanya hivi. Ya, inaitwa aje? Nimesahau jina. Walk jump. Oh, walk race. Walk race. Tukonga tunafanya hivi. Na niko kwa nini kama hii. Changa. So, ukitoka huko na mablis. That's my mpoa Nikita. Sinita mpoa. Taku ito aje. Baby. Shida mpoani. Mpoani kienyeji. Kani mini kienyeji? Sinita. Na leo ni birthday party yake. Yay. Una birthday party ya kienyeji vini ukuwa. Guy. Wow. Mbona mnachinja Ronaldo? Mnachinja Ronaldo the goat. Mbona nashika ni kama unaogopa kupiga teke? Iko na via texture. Lakini ikikuwa nyama. Na ikikuwa hiyo nyama ingine? Du nikameze. Pande moja ni kaveve kazoze. Ulibebe hata mbele ya kirende. Sitambui wewe maunenge. Mami wa maembe na marenge. Wazee, sasa tunashoot podcast. So narudi kwa podcast audio. Podcast video maybe nitai make deals kwingine na mtu mwingine ya video form za podcast normal zangu. Stress mwenyewe saa hii hana simu. But then alinipea tuko ulevi na akumbuki. Na mwenyewe simu kwa suicidal. Kwanza kile kitu niliharibikia ID pe imepotea sijui. Why is it replace my ID? But anyway. Rizori. Shika simu yako sasa. Link kwa description. Nimekuwa invited kwa show flani kwa Hornbill. Mzee nimemwona sana kwa film kadha. Huyu nimemwona sana YouTube. Huyu mwingine nimemwona wapi. So naenda na press. Na hii ndo saa hii tunakula. Mimi nimekula kwa sufuria. So wacha sasa after hapa tuende event. Tayari na kukini. Siwe mkali pili. Nipe movie sikipi. Hey guys. Tuko hapa tumekuja sherehe, tumekuja kujibamba. Mimi na shoot episode ya OnlyFans. Nobody. You alone have the style le daddy. Between the England of Nova Fiadi. Rimbad man of a very nice shot. Straight jeans, cut up football. Everybody up here. Subscribe to enjoy scenes from our next vlog. Ezra ametufunza nini mpya ya mandazi. Mandazi mayai nito? Ndayai. Inasla? Kwa mandazi hapa.